Nitayainua macho yangu juu, nitazame milimani. Msaada wangu watoka wapi? Msaada katika Bwana. Kweli msaada wangu katika Bwana. Kweli tumaini langu katika Bwana. Kweli msaada wangu katika Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, nasongea mbele zako tena asubuhi hino ya leo. Ninakabidhi Bwana ibada hii mikononi mwako. Ninakabidhi wanao wote wanaoitazama ibada hii mikononi mwako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi katika ibada hii. Ninaomba unene na kila mmoja ambaye Bwana anasikiza na kuangalia ibada hii. Ukakutane na matamanio ya mioyo yao. Ukaponye walio wagonjwa kwa jina la Yesu. Ukawafungue waliofungwa kwa jina la Yesu. Na zaidi ya yote Bwana, kupitia neno lako, ukabariki ulimwengu wote na taifa letu la Kenya. Kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini. Amen. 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 Mungu ni mwema. Basi natumaini ukiwa pale nyumbani, mahali popote unaponiangalia, natumaini ya kwamba kila wakati Mungu ni mwema. Naomba ungeukie mwenzako, umwambie Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwako na Mungu ni mwema kwangu. Kwa majina yangu, ninaitwa Reverend Ethel Mambo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Mimi ni mchungaji wa Methodist Church Coast Region. Niko chini ya Baba Askofu Wellington Sanga. Na kwa sasa natumikia kanisa lile la Mariakani Coast Region. Kwa hivyo hapa ninahubiri kutoka kanisa letu la Mariakani ama St. John's Church Coast Region. Tafadhali ninakuomba, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza, julisha wenzako, julisha mwenzako, julisha mama mwenzako, julisha mzee mwenzako, kijana, mjulishe kijana mwenzako, mwambie mchungaji Ethel Mambo yuko hewani anahubiri Yesu. Anahubiri Yesu. Jumapili ya leo ni Jumapili nzuri. Ni Jumapili ambayo imejawa na neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Na ninaamini ya kwamba ukiwa pale, sina shaka, ninajua Mungu atakutembelea na Mungu atakubariki na Mungu atakutendea mema. Usisahau, kila Jumapili saa 3 utakutana na mchungaji Ethel Mambo, mtoto wa Baba Wellington Sanga, akiwa St. John's Mariakani anahubiri Yesu. Basi ninaomba tuende moja kwa moja katika maandiko, kitabu kile kitakatifu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ule wa 14, kifungu kile cha 28. Ningependa tuweze kuwa makini sana tunaposoma maandiko haya. Mlango ule Mathayo Mtakatifu, wacha nikupe nafasi. Mara moja kimbia, chukua kitabu chako kitakatifu. Chukua Biblia yako, chukua Biblia yako na kupatia nafasi. Mathayo Mtakatifu mlango wa 14 kifungu kile cha 28 mpaka 32. Kifungu cha 28 mpaka 32. Na kabla sijalisoma neno, nikikupatia nafasi, ukitafuta Biblia yako na notebook pale ilipo, chukua notebook yako, chukua kalamu yako.
Manake Mungu amekusudia kunena na wewe asubuhi hii ya leo. Mungu ana mpango na maisha yako. Ningependa kuwatia moyo wapendwa katika nchi yetu ya Kenya, wa Kristo, mwili wa Yesu, ya kwamba tuendelee kumwita Mungu hata katika janga hili la corona. Bado injili itaendelea, bado Mungu anaweza akakufikia hata hapo hapo kwako nyumbani. Basi natumai ya kwamba tumepata sote kwa pamoja, na nitaanza kusoma katika mlango ule Yesu. Nitaanza kusoma. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kutazama, akapiga yowe akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa tunaona wanafunzi wa Yesu wakiwa katika chombo, wakiwa tayari wako baharini, wamefika mbali, na Yesu akatokea akiwa anatembea juu ya maji akikaribia kile chombo ambacho wanafunzi walikuwa ndani. Na walipoona ni nani huyu anayekuja akitembea juu ya maji ya bahari, wakafikiria ni shetani. Lakini Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi mwana wa Mungu, ni mimi mwokozi, ni mimi muumba wa mbingu na dunia. Na ndipo Petro alipogundua ya kwamba ni Yesu akamwambia, Bwana, basi kama ni wewe, ikiwa ni wewe mwana wa Mungu, ikiwa ni wewe Emanueli, basi niamuru hata na mimi Petro nikufuate wewe, nitoke katika hiki chombo, nitembee juu ya maji kama vile wewe unavyotembea. Na kweli Yesu akamwambia, njoo. Na Petro akachukua hatua, akatoka ndani ya kile chombo kilichokuwa ndani ya bahari, akaanza kukanyaga maji, akaanza kutembea juu ya maji akimfuatia Yesu pale alipo. Na wakati akimwangalia Yesu, Petro alikuwa anatembea vizuri, lakini mara aliposikia ule upepo wa baharini na yale mawimbi baharini, Petro akaacha kumtazama Yesu, akaangalia vile mawimbi ni makali, akaangalia vile upepo ni mkali, akaanza kuzama. Alipotambua kwamba anazama, akageuka tena akamwangalia Yesu, akamwambia, Mwalimu, niokoe. Na ndiyo Yesu mara moja akamkimbilia na akamvuta akamuinua juu na akamwambia, mbona uko na imani haba? Kwa nini uko na imani haba? Kisha walipoingia kwenye chombo, maandiko yanatuambia ya kwamba upepo ukatulia na kukawa shwari. Jumapili ya leo ni Jumapili ya baraka, na hiki ndicho kichwa changu cha siku ya leo, muangalie Mungu. Hiki ndicho kichwa chetu cha Jumapili ya leo, muangalie Mungu. Mungu anataka umtizame yeye wakati wa shida, wakati wa raha, wakati uko nacho, wakati hauna, wakati tauni imeingia, wakati magonjwa ya kila aina yametuingilia, wakati matatizo yameingia kwa ndoa, wakati magonjwa yameingia, Mungu anasema nitizame mimi tu. Kwa hivyo naomba mtazamaji, na kuomba sana popote ulipo, mgeukie mwenzako, mwambie, Reverend Ethel anasema umtizame Yesu. Asubuhi ya leo, ni nani umekuwa ukimwangalia? Ninalo swali kwako mpendwa wa Mungu. Ni nani umekuwa ukiangalia? Mbona umeweka tumaini lako kwa mwanadamu? Mbona umeweka tumaini lako kwa mambo ya dunia? Mbona umeweka tumaini lako kwa mali na fedha? Je,
Unakumbuka vile Yesu alisema? Alisema mbingu na dunia zitapita, na vyote vilivyomo ndani ya dunia vitapita, lakini neno lake ndilo litasimama. Maandiko yanatuambia wazi katika Mhubiri mlango wa 3 ya kwamba kila jambo na wakati wake. Hata kwa mwanadamu kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Mbona ukate tamaa unapoona madaktari wanafariki? Mbona ukate tamaa unapoona watu wamepatikana na ugonjwa wa corona wanafariki? Sikiza mpendwa, nikwambie, njia ni hiyo hiyo moja. Mimi na wewe njia ni hiyo moja. Ukatae ama ukubali, iwe tutakufa kwa njia gani, mbingu na dunia zitapita, na mwanadamu yuko hapa kwa wakati. Hapa si kwetu mama, hapa si kwetu mzee, hapa si kwetu kijana. Hata ukangangania kile unangangania, hata ukangangania mali, hata ukangangania fedha, hapa si kwetu. Sisi tuwapita njia. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo wa kuntia moyo, unaenda duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri twaenda mbinguni. Umsafiri mzee, wewe na hiyo kampuni yako, umsafiri katika wakati huu mgumu. Mama muangalie Yesu, mzee muangalie Yesu, kijana muangalie Yesu. Haijalishi ni changamoto gani unapitia, Mungu ni mwaminifu, utapita salama. Alijaribu Petro, ijapo aliposikia msukosuko, aliposikia upepo mkali na mawimbi yanachapa miguu, akaacha kumwangalia Yesu, akatizama mawimbi vile yanavyopiga miguu, akaanza kuzama. Angalia vile imani yako inaenda chini. Angalia vile ambavyo hauombi tena. Angalia vile ambavyo hausomi neno la Mungu tena. Angalia vile ambavyo haufungi na kuomba. Badala ya kumwangalia Mungu tu, umeanza kuangalia shida. Umeanza kuangalia vile corona inavyomaliza watu. Tumaini lako liko wapi asubuhi? Petro alikuwa anatembea vizuri juu ya maji, lakini aliposikia mawimbi yanampiga tu pa, akaacha kumwangalia Kristo, akaanza kuangalia mawimbi. Akaanza kutazama vile bahari ilivyo kubwa, vile ambavyo imejaa na papa. Je, papa akatokea akanimeza? Angalia vile imani yako inaenda chini. Wakati alipokuwa Petro akiwaza hivyo, akaanza kuenda chini. Mbona waenda chini Kristo? Mtumishi wa Mungu, mbona waenda chini? Hata kama vita ni vikali ndani ya ndoa, hata kama ugonjwa unakusumbua, hata kama umetafuta kazi hujapata, hata kama unasema Mungu wangu uko wapi, usiweke imani yako chini. Toa mawazo yako kwa mwanadamu, toa mawazo yako kwa vitu vya dunia hii. Wakati kama huu ambapo dunia nzima inapitia janga hili la COVID-19, imetupasa tumgeukie Mungu, tumwangalie Mungu tu, tumwangalie Mungu tu. Na Petro alipogundua kwamba yuazama, alimuita Yesu, akasema, Bwana niokoe. Asubuhi ya leo nataka umuite Yesu. Muite Yesu ukiwa hapo nyumbani, muite kama vile umekuwa ukimuita ukiwa kanisani. Nataka uingie katika maombi. Hii ni ibada na Mungu yuko hapo. Malaika wa Mungu wako pamoja na nyinyi kwa hiyo nyumba. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Kama Petro hakumwambia Bwana niokoe, ninaangamia, Petro angezama. Imani bila matendo imekufa. Chukua hatua ya imani asubuhi ya leo. Petro alimwambia Bwana niokoe, ninazama. Muite Yesu, muite Yesu, muite Yesu. Ita Mungu. Mungu ataokoa taifa. Mungu ataokoa ulimwengu mzima. Naongea na mwili wa Kristo. Si wakati wa kunyamaza. Maandiko yanasema kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuingia magotini. Ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Ni wakati wa kunyenyekea kwa Mungu. Mungu yuko na anaweza. Yesu alipoisikia sauti ya Petro, maandiko yananiambia alimshika Petro akamuinua. Yesu anaenda kukuinua. Yesu anaenda kukutoa katika hatari zote. Yesu ataokoa mwili wake. Yesu atakuokoa mama. Yesu ataokoa mume wako. Yesu ataokoa watoto. Atatutoa katika shida. Tutarudi tu kanisani vizuri. Hiki ni kipindi cha unyenyekevu.
tumwite Mungu, atakayemwita Mungu atapona, atakayefunga na kuomba atapona, atakayeutafuta uso wa Mungu atapona. Na Yesu alimchukua Petro akamwambia, mbona una imani haba? Mbona imani yako iko chini? Mbona nikikuangalia mzee naona umekufa moyo? Huu si wakati wa kuwa na imani ndogo. Huu si wakati wa kukata tamaa. Huu si wakati wa kulegeza kamba ya maombi. Huu ni wakati wa kanisa kusimama. Hata ukiwa hapo nyumbani, kuwa na wakati wa kuomba. Inua imani katika hiyo hali ngumu unayopitia. Mungu atakuondolea. Mwambie Bwana, nitoe katika hali hii. Nitoe katika janga hili. Nitoe katika mawingu haya. Nipiganie na unitetee. Mungu ni mwaminifu. Mungu anakupenda. Muangalie Yesu tu. Huu ndio ujumbe ambao Kristo amenipatia Jumapili ya leo, ya kwamba umgeukie yeye na umuangalie yeye. Na Yesu alipomchukua Petro, akaingia naye kwenye kile chombo, maandiko yanasema upepo ukatulia. Chombo kikiwa na Yesu, shwari. Chombo kikiwa ndani Yesu yuko, kila kitu kiko sawa. Mambo sawa sawa. Bora Yesu yuko enzini, bora Yesu yuko ndani ya moyo wako, haijalishi kile kinachopitia. Unachopitia, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Nataka uombe na mimi pale ulipo, chukua imani. Geukie Mungu, geukie Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba uponyaji, ninaomba ukombozi. Mfungue huyu mwanao, mfungue na umkomboe, mfungue na umpiganie. Anapoliita jina lako, Yesu onekana kwa hii familia, Yesu onekana kwa kazi, Yesu onekana kwa shida. Watoe katika janga, katika jina la Yesu. Tunaomba e Mungu, utuondolee janga hili la korona, katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu atakase ulimwengu mzima, malaika wako atakase ulimwengu mzima, katika jina la Yesu. Na kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja kazi ya shetani, katika jina la Yesu, nikitakasa ulimwengu kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu, asante kwa kutuokoa, asante kwa kutupenda, asante Bwana. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Basi nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami asubuhi ya leo. Endelea kutizama Mungu, na hata baada ya hapa endelea na maombi. Ingia kwa chumba chako cha ndani, uendelee kumwita Mungu. Iwapo uko pale na hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, usipoteze wakati. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Lifute jina langu katika kitabu cha mauti, na uniandike katika kitabu chako cha uzima. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Nijaze Roho Mtakatifu anifunze neno lako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, na Mungu amekuokoa. Wakati tutaruhusiwa kurudi makanisani, tafadhali ingia katika nyumba ambayo Yesu Kristo anaabudiwa katika roho na kweli. Ninawapenda. Iwapo uko pale umeipokea ibada hii ya leo, Jumapili ya leo, basi usisahau, iwapo una fungu lako la kumi, iwapo una shukurani, ama unayo mbegu, ama uko na sadaka yako ili ambayo huo unamtolea Mwenyezi Mungu kila siku ukiingia katika ibada, utaitoa sadaka hiyo. Kunazo namba ambayo itapita chini, itapita hapo chini kwa screen. Angalia hiyo namba ya M-Pesa, itapitia hapo chini kwa screen. Basi hiyo ndiyo namba ya mweka hazina wetu hapa kanisani. Hiyo ndiyo namba yetu hapa kanisani. Ukituma hiyo, tutapokea, na tutapokea jina lako na tutakuombea. Tutaleta hapa kwa kanisani jina lako na tutakuombea. Mungu akubariki, Mungu abariki jamii, Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwatetea. Sio mwingine ila ni mimi, Mchungaji Ethel Mambo, binti wa Baba Willington Sanga, Methodist Church, Coast Region. Love you all. God bless you. Amen.